أهلا وسهلا ومرحبا بكم تزامادي mahali popote ulipo. Ni siku nyingine tena, siku ya mwisho wa mwezi wa Machi mwaka wa 2023, tunasema 31 Machi mwaka huu, yani siku zinasonga. Basi karibu mtazamaji wangu mpendwa, jina langu ni Salma binti Athmani, na basi nakusihi tu kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba uweze kufanya hivyo ili uwe katika miongoni wa wale watu ambao watakuwa wanapata taarifa kila tukiweka pale kwenye channel yangu, kwa sababu tuna mengi mazuri huwa tunaweka pale. Tuna kile kitengo chetu cha tusije tukasahau, tuna taarifa zinazogonga vichwa vya habari na mambo mengi mbali mbali. Siku hii ya leo basi nitazungumzia kisa kimoja, baadhi ya taarifa ambazo ziliweza kugonga vichwa vya habari katika taifa hili la Kenya. Na taarifa nyingine, taarifa yenyewe kumradhi, ni kwamba mfadhili wa mbegu za kiume aliyezaa watoto 550 kote duniani ashtakiwa kwa kuzaa sana. Mfadhili wa mbegu za kiume aliyezaa watoto 550 kote duniani ashtakiwa kwa kuzaa sana. We, huyu amezaa watoto 550. Hizo ni mbegu zake mwenyewe, si kwamba ati sijui nini, yani ni mbegu zake. Wanaitwa sperm donors, ye. Sasa aliweza kufadhili hizo mbegu zake za kiume, na sasa kote duniani ana watoto 550. Ndio maana ameweza kufikishwa katika mahakama kwa sababu ya kuzaa sana, ameenda kinyume na sheria. Mfadhili mkubwa wa mbegu za kiume, Jonathan Jacob Major, mwenye umri wa miaka 41, anaishi Kenya, ameshtakiwa kwa kuongeza hatari ya uhusiano wa kingono kati ya ndugu wa damu. Kwa hivyo ameongeza ile hatari. Wanasema kwamba kwa mfano mimi nipewe zile mbegu za kiume na huyu Jonathan, alafu ampatie dadangu. Kwa hivyo ni kama sote tutakuwa tunabeba watoto wa baba mmoja, na mambo hayo basi kidini, kihali ya mila, mambo mila zingine zinakataa. Kwa hivyo katika kuongeza hatari hiyo ya uhusiano wa ndugu, ndio ameweza kushtakiwa kwa kosa hilo. Major amezaa takriban watoto 550 na alikuwa amewekewa vikwazo mwaka wa 2017 kwa kuzaa watoto 102 nchini Uholanzi. Kwa hivyo katika taifa lile la Uholanzi aliweza kuzaa watoto 102, taifa hilo la Uholanzi peke yake. Kwa hivyo mwaka huo wa 2017 akaambiwa umepitisha idadi, kwa hivyo hufai tena kuzaa wengi. Lakini licha ya vikwazo hivyo, Major anaendelea kutoa mbegu zake nje ya Uholanzi, ikiwa ni pamoja na Denmark na Ukraine. Kwa hivyo hata kule Denmark ana watoto na Ukraine pia hali kadhalika. Mwanamuziki wa Uholanzi mwenye makazi yake hapa nchini Kenya, na ambaye ni mfadhili mkubwa wa mbegu za kiume aliyezaa takriban watoto 550 duniani kote, anakabiliwa na mashtaka. Jonathan Jacob ana umri wa miaka 41, ameshtakiwa kwa madai ya kuongeza hatari ya uhusiano wa kingono kati ya ndugu wa damu. Kwa mujibu wa gazeti la New York Post, Major amefadhili mbegu za kiume katika angalau kliniki 13 zikiwemo 11 za Uholanzi, ambapo aliwekewa vikwazo mwaka wa 2017 kwa kuzaa watoto 102. Kulingana na sheria za Uholanzi, wafadhili wa manii huru hawaruhusiwi kuzaa zaidi ya watoto 25. Kwa hivyo kulingana na sheria zile za Uholanzi, mfadhili ama wale wafadhili wa haya manii hawaruhusiwi kuzaa watoto zaidi ya 25, lakini huyu bwana Uholanzi peke yake akazaa watoto 102, na sasa duniani kote ana watoto 550. Lakini la kushangaza ni kwamba anaishi hapa nchini Kenya, na hapa ndio makazi yake, amekaa hapa kwa muda mrefu, au kuwapa mimba zaidi ya wanawake 12 ili kuzuia kuzaliana, uhusiano wa ujamaa au matatizo ya kisaikolojia kwa watoto wanaogundua kuwa ni ndugu, wana ndugu na dada wengi zaidi kote ulimwenguni. Lakini licha ya vikwazo hivyo, Major anaendelea kutoa mbegu zake nje za Uholanzi, ikiwa ni pamoja na Denmark na Ukraine kama tulivyosema. Haya ni kulingana na wakfu wa Uholanzi wa Donkind ambao umeshtaki mwanamuziki huyo. Kundi hilo linadai kuwa mfadhili huyo wa mbegu za kiume amekuwa akidanganya kuhusu idadi ya watoto aliozaa.
Kesi hiyo iliwasilishwa na mwanamke wa Uholanzi ambaye ni mmoja wa waliomzalia Meja watoto mwaka wa 2018. Mwanamke huyo aliyetambulika kwa jina la Eva kulingana na Times la London alisema anajuta sana kumchagua Meja kama mfadhili wake na asingemzalia angelijua tayari alikuwa amezaa zaidi ya watoto 100 kote duniani. Ninapofikiria namna matokeo ambayo yanazidi kuathiri mtoto wangu, ninaumwa na tumbo langu. Kwenda mahakamani ndio njia pekee ya kumlinda mtoto wangu, alisema Eva, ambaye ni mmoja wa wanawake wa Uholanzi ambao aliweza kubahatika kupewa money, yani sperms, kutoka kwa Jonathan Meja. Anasema yale mateso anayopitia mtoto wake ndio sababu kuu iliweza kumfanya yeye kuenda mahakamani kumshtaki huyu mwanamuziki na vile vile pia sperm donor kwa Kiingereza. Wanawake waliozaa na Meja sasa wanataka mahakama kumkomesha akome kufadhili mbegu zake za kiume zilizohifadhiwa zote ziharibiwe. Kwa hivyo tayari sahihi amezaa watoto 550 lakini tayari kuna baadhi ya kliniki bado kuna mbegu zake zingine za kiume ziko huko anaziuza. Kwa hivyo ni watu waende waseme mimi nataka za Jonathan Meja wachukue zile mbegu na wakazae, lakini baadhi ya wao wanawake wamesema hapana na hafai kuzaa hivyo. Jambo ambalo lilimfanya Jonathan kuweza kuzaa watoto wengi zaidi ni kwamba alikuwa anadanganya. Yaani anaenda pale kliniki anasema mimi sijafikisha idadi. Kwa hivyo anadonate, anapeana sperms zake zinawekwa pale, na jambo hilo ndilo lilimfanya Jonathan kuweza kuzaa watoto 550 kote duniani. Kama tulivyosema Uholanzi alizaa watoto 102. We, lakini kuna mmoja aliniambia hii kazi ya kudonate sperms ama kudonate mbegu za kiume inalipa sana. Nafikiri ndio jambo ambalo linamweka mjini Jonathan huyu, Jacob, kwa sababu mambo mazuri hayo unaona alifukuzwa kule Uholanzi, akaja hapa nchini Kenya na anaendelea tu na kazi yake ya kudonate sperms ama kuweza kufadhili zile mbegu zake za kiume na anazalisha, ana nguvu. Sijui mtazamaji wangu kama una maoni gani kuhusiana na kisa hiki cha huyu mwanamuziki na vile vile pia tutamuita sperm donor ambaye kwa sasa amefikisha watoto 550 kote duniani na bado anaendelea kupeana mbegu zake za kiume. Unaweza kutuma maoni yako hapo chini ya hiyo video moja kwa moja, tutakuwa tunaelimishana, kujuzana na vile vile pia kuzungumza kuhusiana na kisa kizima hiki, ana haki aendelee kudonate sperms ama anafaa aache kulingana na mila, dini na desturi za baadhi ya jamii tofauti hapa duniani. Vile vile pia nataka kuchukua fursa hii kwa kusema makiwa kwa familia za wale watoto wa chuo kikuu cha Pwani kwa ile ajali ambayo ilifanyika jana katika ile barabara ya Nakuru walipokuwa wanaenda katika shule moja kujiunga na wenzao katika michezo. Nasema makiwa sana, ni ajali mbaya hiyo, na tunasema makiwa kwa ndugu, familia, jirani na marafiki kwa kupoteza wapendwa wao. Kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, kwa Waislamu wote nawatakia saumu makubuli, Ijumaa mubarak, kwa wengine nawatakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.